taxi ni pesa ambazo wafanyakazi hupewa hapa Marekani mwanzoni mwa mwaka, yani mwanzoni mwa mwaka, kuanza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ndo miezi minne ambayo wafanyakazi wanapataga taxi. Taxi ni nini? Tax ni pesa, yani tax refund ni pesa. Kama nilivyokuambia ni pesa, lakini hizo pesa unazipata kupitia karatasi ambayo inaitwa W2 ambayo naipewa kazini kwako wewe mfanyakazi. Ndo hiyo karatasi unaitumia kufile tax, ili hiyo tax ukituma ku IRS ndo atakutumia pesa kwenye benki yako au kwenye cheki. So watu, nafikiri watu ambao wanafaidi tax ni watu wale ambao wana watoto wadogo. So we kama una mtoto mdogo, nafikiri utafaidi pesa za tax na maisha yako nafikiri yatakuwa fresh kabisa. So tax ndo hiyo, na huu ndo mwezi ambao hivi kampuni zinaanza kuchukua hayo mapepa, kuangalia, kufanya calculation. Nafikiri mwezi wa kwanza kila mtu atakuwa anapata W2 ambayo wewe utafaili kwenye app ambazo zinakuaga online, kama TurboTax, kama Free Tax USA, kama irs.gov, unaweza ukafaili pale ukapata pesa single au kama wewe una familia. Kwa hiyo tax inakuja, na huu ndio mwaka wa tax. Kwa hiyo ukitaka uelewe tax, tax ni pesa, ni karatasi ambayo wafanyakazi wanapewaga, lakini inageuka kuwa pesa ukifile wewe kwenye app hizo za online, ili upate pesa kwa wakati ambao unatakiwa. So kupata pesa ina depend na time ambayo umefile tax yako. Inaweza kaja mwezi wa 4, wa 5, wa 6, au ikaja mapema au ikachelewa. So kuna consequence nyingi, wengine huwa wanapata, wengine hawapati, na nitazidi kukupa update kwa mambo ambayo yanatokeaga na tax. Lakini kipindi ni tax, na mwezi huu ndio mwezi ambao vitu vinawekwa pamoja ili wenye tax zao waanze kupata hapa US.